Mamangu akiwa mdogo alikuwa, wakati alinizaa alishtuka sana. Na kawaida ukizaa mtoto wa marafiki na jamii nzima inataka kuja kuona huyo mtoto. Lakini kwa mimi alikuwa anashtuka, anashindwa sasa ataambia jamii aje, ama anaona ni kama makosa yake, lakini si makosa yake. Alikuwa ananivalisha sweta kubwa imeshonwa, haina ni sweta nyingine iliyoshonwa haina mikono, imekufunika ni kama ya baridi. Lakini sasa watu walikuwa wanashindwa, navalishwa sweta ya kufunikwa na baridi na kuna jua.